kuja kurejea nyumbani. Kwa hiyo mgeni wetu hapo alisema Simba kama angetumia matokeo yake ya kwenye makundi alikuwa ananufaisha zaidi kwa namna ya matokeo aliyopata kwenye group stage. Lakini ameenda kijijini, ameshinda kwa mabao ambayo ameliweka nusu finali hadi. Kwanza nazungumzia mguu mzuri kama ambavyo mara zote wamekuwa wakianza na mguu mbaya kwenye mechi za robo finali. Siku hiyo nilisema kwamba mechi ya kwanza ya robo finali ndio ilikuwa tatizo kubwa sana kwa Simba. Mechi ambayo hata ukiangalia ile walioanzia nyumbani pia hawakufanya vizuri. Nafikiri shinda bao moja. Lakini wanapokwenda ugenini unaona na Kaizer walipoteza bao 4. Safari hiyo wamekwenda wamepoteza bao 2. Unaweza ukasema wameanza vibaya, lakini wana nafasi ya kurekebisha na kurekebisha kutakuja kwenye mechi sasa hii inayochezwa. Kama wanapokuwa kama tunavyoperform. Ingawa katika mchezo dhidi ya Masri walidominate game kwa perform. Na tunaonaje? Hakuna faida yoyote kudominate game hapo. Zile nafasi ya uzinduzi kuwa mabao. Na hauwezi ukapata ushindi bila ya kufunga. Simba kiukweli kwa maana ya takwimu inaonekana walicheza vizuri. Lakini kwa maana ya matokeo na alichokuwa kikihitaji walicheza vibaya. Kwa kuna tatizo kwa Simba lilitokea ambalo ninaamini watakuwa wameanalyze na wanapaswa kulifanyia kazi kwa ajili ya kurekebisha. Kwa sababu kilichonishangaza mimi Simba walikuwa wakicheza ilikuwa utafikiri kila mtu alikuwa ameahidiwa kufunga watu wanapewa dola 20,000 au kuna zawadi yako kushinda. Kwa kila mtu alikuwa anachukua mpira anakimbia yeye mpaka afike mbele apige shuti au agongane na mabeki aanguke mpira uchukuliwe. Kulikuwa kumekosekana umakini mkubwa naanza kwenye ile zone ya mwisho ambapo Simba ndio wanakwenda kucheza na adui. Unajua kitu kinanishangaza sana. Nilikuwa na hesabu nikiangalia kwenye zile takwimu kwamba bao wale wamefanya shots on target mbili na Simba ndio walionekana ni timu kubwa, timu ina uwezo kuliko wao ambao walikuwa hapo. Kwa sababu David amekuwa muungwana, amekiri kwamba kuna tatizo. Ukiona mtu anakiri hivyo maana yake unajua kuna nafasi ya kufanyia kazi. Wengine wanaishi kama sio wanajokana. Kwamba watu wanaona sio Arabu wakani hata walipokuja Tanzania hawakuja na hali yao kama kuna yao nao kuja simple na wamekubali kwa basi akiona vizuri kutokea. Hawa wana record ya kuitoa Simba ya CAF. Na nimesahau kidogo kinafikiri mechi hapa ilikuwa sare ya 1-1 au 2-2. Alafu tukasafiri kwenda niwaambie ile mechi pia ngumu sana kule ikawa bila. Ni timu ambayo inawezekana isiwe na vurugu nyingi sana au kelele nyingi sana. Lakini ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya vitu vyake kwa utaratibu sana. Sababu kama unaona hapa walikuja wakapata sare ya 2-2 kule wakaenda bila. Ukiangalia Simba ilitolewa kwa sare, lakini kilichowatoa Simba ni hesabu za Al-Masri hapa kwa kupata mabao mawili. Tayari kwenye nusu finali, robo finali au nusu finali au finali tunapochezwa mechi mbili kuna hesabu dakika 180. Dakika 90 za kwanza zimeshachezwa. Mwenye advantage mpaka sasa ya kusonga mbele ni Al-Masri. Simba wanakuja kujaribu kwanza kuiua advantage hiyo ya Al-Masri, alafu baada ya pale kupambana kwa zidi Masri kwenda kusonga mbele. Simba wana mlima wa bao 2. Masri wakija hapa wakafunga bao 1, kwa Simba itakuwa ni mlima mkubwa sana. Kwa Simba ndio wako hatarini zaidi. Na wachezaji wa Simba wasibweteke yale maneno ya kusikia kwamba wakuja tutawafunga 6, tutawafunga 7. Wanaweza kusakwa sababu ni timu ambayo ya level inayocheza ligi kuu ya Misri. Ukiangalia hata mechi juzi wametoka sare na Pyramids, si ndio? Pyramids ni moja ya timu bora kabisa. Kwa hiyo kuna kitu cha kufanya Simba kuchukulia serious na especially hesabu nyingi zianze kwa Simba kwa kipindi cha kwanza. Dakika 45 kama zinaisha Simba hawajafanya lolote, tatizo kubwa sana. Au ikitokea kwenye football Simba anaweza kutanguliwa wakati majority ikiwa inaamini Simba ndio wataanza kufunga. Simba ndio watafunga magoli mengi. Kama watatokea Simba wametangulia, kwa utulivu kuhakikisha wanacheza na kuweza kushinda. Ni mechi ambayo Simba wanaweza kushinda, lakini lazima watambue kwamba haiwezekani kushinda kwa urahisi. Haiwezi kuwa rahisi. Kama wataichukulia kwa urahisi basi wanaweza kukuta unashinda lakini maana Simba kuna vitu vingi. Kuna kushinda na kufuzu au kusonga mbele. Lakini unaweza ukashinda au kabaki pa 2-3.
3-1 wale wana advantage. Au pa 3-2, si ndio? Hiyo inawezekana Simba akaa kwenye hatari zaidi kuliko wale Al-Masry. Na ukizingatia Waarabu wana nia kupoteza muda, wanataka kukaa chini, kufanya nini kadhalika na kadhalika. Kwa ni jambo zuri sana Simba kama watapambana kuhakikisha hawadharau na hawaoni kama ni mechi inayowezekana. Ni vizuri kwa mimi ni mechi ngumu ambayo itakiwa ipambaniwe. Mashabiki kama wanaanza kupoteza imani na Ateba Mbida. Nyamba kisiki kule kwa kweli anatakiwa aje. Sasa tunaona watu wakimlaumu referee, tunaona kweli ile penalty bakanyima, lakini kosa moja la referee haliwezi kuifanya Simba kutumia nafasi 5, 6, 7, 8 nyingi sana. Kosa moja la referee haliwezi likawa ndio gumzo kuliko kiwango ambacho cha chini kimeonyeshwa na washambuliaji ambao wameshinda. Na niliandika juzi mimi kuhusiana na kocha kwamba sasa anapaswa kusikiliza muziki wa kwao. Sababu kile alipokuwa akijaribu kusikiliza midundo yake ilikuwa inamfurahisha, lakini bado anaonekana kama hamwamini. Lakini vizuri sababu Ateba yupo, anaweza kaza na mkwaa, kama Ateba atashinda atamaliza mkwaa. Ni jambo ambalo linawezekana sana. Lakini kuna kitu kingine mimi nilikiona watu hawajazungumzia kabisa, au kama wamekizungumzia kwa chini kwa sababu unajua mashabiki nao wana tabia kuwapenda wachezaji. Kama Pindo amekuwa takikua sana na shuti mawili, kwanza lile nimepita kwa mbele sana, na mimi nikapata yani hisia kwamba huyu hakuwa fit alichokiza kwa naye. Nafikiri labda ilikuwa ni uoga beki na kundi kwa naye, jambo ambalo nilifikiri labda uoga wangeanza naye angefungwa Alisali mmoja ambaye kwa nini mwenda nje kama, lakini bado kuna maelezo kwa sababu alikuwa ni majeruhi. Bao la pili Kalaumu bure, unaona Simba wanasema offside, sio nini, mimi sifuona kama offside, lakini mpira ule umekuja kipa alikuwa au teme pembeni, kwa sababu move ya watu inakuja kutoka nje kuja ndani katikati yake. Hauwezi kurudisha ule mpira katikati, hivi cha ajabu. Bora umrudishe mtu pembeni apige tena cross au atakuwa ameshajipanga. Kwa hiyo ilikuwa ni kosa jingine la kiufundi la kipa. Kwa hiyo ukiangalia mabao yote mawili ni kosa la kiufundi la kipa. Sasa je, amekuwa fit kama amezungumza naye au amemwacha kwa sababu kipa wao bora hawezi kusema. Kwa hiyo jambo zuri sana pia wakaliangalia tatizo la goalkeeping ambalo linawafanya Simba waingie kwenye matatizo makubwa katika mechi. Amecheza vizuri, only anahitaji sapoti ya mtu. Hakuna timu inaweza kushindana na mchezaji mmoja. Mchezaji mmoja anakimbia peke yake, anakimbia na kuna anakuja